Hapa ni bunge la mwananchi Jacaranda na tumepata shida hapa, shida kubwa. Tuko na mama hapa ambaye tumemjua leo, amekuja kutuomba msaada tumsaidie kupitia media na pia ile yenye tunaweza kumsaidia nayo. Mama ako na mimba, lakini mwanzo ya shida yake ni kwamba bwanake aliaga kwa ile ajali ya gas ya Embakasi East pale mradi. Sasa kuna pesa kidogo alipatiwa na hiyo pesa akatumia kupeleka maiti wapi nyumbani. Alafu akarudi, lakini kurudi ile biashara yake alikuwa anafanya pia ikafanya ikaanguka sababu ya kubalance. Ni mjamzito hapa, anaenda kujifungua after 2 weeks na ako na watoto wawili. Na ni mgonjwa pia, alianguka kutoka kwa stairs akiwa in this condition. Sasa sisi amekuja ametuomba tumpatie angalau transport ya kufika wapi, ya kufika Busia. Tumengangana sisi, kama venye mnajua sisi ni wenye mapato ndogo. Tumemchangia shilingi 4,000 yenye tamsaidia for transport na logistics zingine kidogo tu za safari. Lakini venye mnaona mama ni mjamzito, mama ako na watoto wawili, na Kenya venye mnaona tunasema venye tu, hata ndio maana tumekuwa na maandamano. Our systems are not working. Tunajua vizuri sana kwamba kuna pesa ambayo imetengwa kikatiba ya disaster management na compensation, ambapo huyu mama saizi hafai kukua anazunguka kitafuta shilingi 1,000. Huyu mama anafaa kukua compensated for the loss of the husband. Lakini because Ruto is not working, mama ndio hiyo wako hapa. County government ya Sakaja ya Nairobi iko na pesa ya disaster management na compensation, na pia national government. Kwa hivyo tunatuma wito kwa Sakaja, tunatuma Babu Owino alijaribu venye aliweza. Mmeona hata kwanza kuna kesi kotini, lakini kama kawaida kesi haisongi. Governor Sakaja ile 10,000 ulienda patia watu pale haikusaidia. Angalia ile mzigo wenye mama ako nayo hapa. Kwa hivyo Sakaja uwajibike, na William Ruto pia uwajibike, na governor wa Busia uwajibike. Mama anarudi nyumbani. Governor wa Busia ambaye anaitwa Otuoma uwajibike, mama ndio huyo anarudi nyumbani. Na kama hawatafanya hivyo, Wakenya pia tunajua mko na uzito hata kuliko serikali. Na mama namba yake ndio hii ya M-Pesa. Namba ya mama ni 0758 936 024. Nitarudia 0758 936 024. Jina ya M-Pesa inasema Jeremiah Wambuku. Hiyo ilikuwa jina, hiyo ni namba ya bwana yake ambaye ni marehemu, lakini hiyo ndo namba yenye mama anatumia. Sasa mama ataelezea kidogo, kama ana sauti mtasikia, kama ana sauti rafiki yangu ata interpret. Mama ongea kidogo. Weka hiyo namba vizuri. Weka microphone. Mama sema jina yako. Sema jina yako na shida yako. Ana anaitwa Ana Nekesa. Alikuwa anafanya kibarua ya nyumba, akatoka kwa gorofa kaanguka, akaangukia ndoo ikakata siri za wanawake, wakampeleka theater, wakamfanyia scanning, akaniona kama mtoto ama atolewe, aniokoe maisha yangu. Wakaona watoe mtoto ama yeye mwenyewe aokolewe. Sasa daktari akaniambia wacha tung'ang'ane tukushone, leo fika wakati wa kujifungua kama uko sawa. Daktari akasema wacha shonwe, wakati wa kujifungua ikifika wataona kama ako sawa ama mtoto ako sawa. Wakamshona, wakamwandikia madawa. Madawa hiyo sina pesa ya kununua kwa maana ameshakaa kwa nyumba. Madawa hiyo hana pesa ya kununua maana ashakaa kwa nyumba, kazi hakuna.
Kazi kwa vijana Ruto alitoa Sina pesa ya kununua madawa. pesa, hana pesa ya kununua madawa na kumicha anajua. So Nyumba wamefunga. nyumba pia amefungiwa. So chenye alikuwa naomba, umesema unaitwa nani? Anaitwa Anna Nekesa. Chenye alikuwa naomba, nataka hivi, kwa hii umri yake ako na watoto wawili ambao wako pale nyumbani kwako, si ndio? Tasia anataka wachukue, afanye nini? Aende nyumbani Busia. So chenye sisi tunaomba kama bunge la mwananchi Jacaranda, sisi hapo wanatuitanga magoons, lakini sisi sio magoons, sisi ni wananchi ambao wako na maro nzuri, wanasaidia wananchi wenye wako na shida kama huu Madhe. Kwa nini ajaenda huko pengine huko penye mnasema ni kuzuri? Amekuja tu hapa na tukamchangia pesa, tukamchangia 4,000. Pia sisi hatuna kazi. Ruto ametenga kazi yetu yene tumetoka nayo kwa mjengo kidogo, tumeona tupe Madhe kwa sababu ya hii condition yake. Na Madhe huenda amebeba baraka, unaona? Madhe huenda amebeba mtoto mwenye atakuja kuokoa hii nchi yetu into the mouth of the sharks. So sisi tunasema hivi kama wananchi, kama bunge, mimi kama Oria, serikali ya William Samoei Ruto, pesa ya leba, watu kama hawa wanafaa kuangaliwa kwa makini, kwa sababu mama huyu hajabeba maisha yake peke yake, amebeba maisha ya watoto wake na maisha ya maisha ya Wakenya, kwa sababu hawa ni viongozi. Linda mama pia kuna mulitoa. So serikali ya William Samoei Ruto, watu kama hawa mnafaa kucompensate, watu kama hawa mnafaa kusaidia. Ile gas explosion ilifanyika, bwana yake alikufia huko, na sisi bwana yake akufe, ye mwenyewe ana vile anaweza jisaidia. Biashara yenye alikuwa anafanya ni ya kukata mboga. Mama mboga ndio huyu sasa anateseka, William Samoei Ruto. Mama mboga yenye uliahidi maisha mazuri. So tunaomba the government of William Samoei Ruto, people like this, hii umri ni kama tu ya mama yangu. So watu kama hawa mnafaa kucompensate na kuwasaidia. Asanteni sana. Sawa. Iko sawa? Sawa. Karibu. Okay, kwa majina. Okay. Ongea basi dakika moja. Anataka niongee Kiluya. Anataka mimi naongea na lugha ya kinyumbani, jieni wa nyumbani. Naongea lugha ya kinyumbani. Amechoka. Sasa kata Okay. Dakika moja. Okay, kumera bananga hat. Ano hulinde mama arula Busia ndio. Ese nyenyakuloma lomye we gavana wa Busia Olango Otuoma. Mama uno ya asanda, mama uno ya heta mbunge ya mwananchi Jacaranda. Ohamchangira shilingi 4,000 yenya utia kwa ifungula. Lano kubolanga ole tanga Busia ndio. Tafadhali bandu ba Busia, mulinge mama unendi anyola ngenyala kwe honya. Omusata wae afua kuma wakeho leka no nini mradi. Ngora igasi alipuke ndio. Na nie ari asiro ya kwa hurula kurumkorofa. Ngolo mumlola ngendi. Nola ngola aranga ngari arinde bana babiri. Tafadhali abaluya befu. Kwenya kwemene de mama unendi, kwenya kumuhonye. Anoko hamchangira na shilingi 4,000. Ino ni fea utia ingo. Arinde bana badidi. Yenya byakulia. Yenya ngote itokumenya. Inyuma bamfungira. Tafadhali. Otuoma gavana wa Busia. Nende nani? Uno senator ambaye wewe ni activist. Tafadhali muhonye mama unendi. Asante. Madhe. Naweza enda. Mama ndio sawa. Mama enda